Muhutsari. Rais Jakaya Kikwete amesema serikali itaendelea kuliwezesha jeshi la kujenga taifa ili liweze kuandaa wataalamu katika nyanja mbalimbali. Baraza la madiwani wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera lashindwa kukutana baada zaidi ya nusu ya wajumbe kususia kikao. Wadau wa elimu wilayani Bunda wapendekeza adhabu ya viboko irejeshwe shuleni ili kunusuru kuporomoka kiwango cha elimu hapa nchini. Watu 35 wafa katika ajali nchini Kenya wakielekea makwao kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo wiki ijayo. Na katika michezo na burudani, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara yaendelea katika viwanja vitano. Rais Jakaya Kikwete amesema serikali itahakikisha inaliwezesha jeshi la kujenga taifa JKT kipindi hiki cha kurejesha mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria ili liweze kuandaa wataalamu watakaoshiriki katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Dr. Kikwete ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake katika makao makuu ya JKT jijini Dar es Salaam, ambapo ameitaka JKT kutumia rasilimali zake kikamilifu kuchangia ukuzaji wa pato la taifa. Mwandishi wetu Frank Bahati alikuwapo kwenye ziara hiyo na ifuatayo ni taarifa yake. Viongozi mbalimbali pamoja na maafisa wa jeshi la kujenga taifa wakiwa tayari kumlaki amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini, Rais Jakaya Kikwete, katika makao makuu ya jeshi hilo jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kuwasili, Dr. Kikwete alifanya mkutano wa ndani na viongozi wa juu wa JKT, na kubwa ilikuwa ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kikosi cha 832 RUF kiko mkoa wa Pwani. Kikosi hiki kinajishughulisha zaidi na kilimo cha mpunga, ufugaji wa kuku wa kienyeji wa kisasa wa nyama na kuku wa mayai. Kikosi cha 833 Oljoro Arusha kinajishughulisha zaidi na kilimo cha maharage na ufugaji wa ng'ombe wa nyama na ng'ombe wa maziwa. Salamu hizi za ukaribisho zikamgusa Rais Kikwete, ambaye anatoa ushauri kwa JKT jinsi ya kuendesha kilimo cha kibiashara. Kiona na mpango unaoeleweka, nene mka ikaza tunasukuma tu kwenye zile investment plans. Ilikuwa ni bora zaidi. Ilikuwa ni tukawa na annual budget tu. Na annual budget ni kitamba cha routine tu. Ndio basi mnao mpango kama sababu kwamba katika miaka hii JKT